Mano, mamá que mamá. Baada ya kupewa bugudha na wale wageni wangu, huku mimi nikiwa sielewi nini kinachoendelea, hatimaye waliomba kitu cha kushangaza, na ile ilikuwa ndiyo shida yao kuu. Sikiliza Ngome, kukutafuta kwetu huku kote siku hizi zote, hatukuwa na jambo jingine la kukueleza zaidi ya kukutaka utupatie pesa ili Jasmini aende kutoa hiyo mimba. Nadhani huu mtu mzima na unafahamu kuwa Jasmini anasoma, lakini licha ya hayo yote hamkujali mkajiachia sana, na sasa ana mambo mawili mkononi, ana mimba na ana masomo, na wajue wazi kuwa mshika mbili moja umponyoka. Alizungumza yule dada. Mimi nilizidi kupata mishangao mipya kila walivyozidi kuzungumza, kwa sababu walikuwa wakizungumza kwa kujiamini sana, kana kwamba wanao ushahidi juu ya hilo wanalolisimamia. Sasa walikuwa kimya wakisubiri jibu langu. Sasa mimi ningewajibu kitu gani? Walikuwa wanazungumza mambo mapya kwangu. Ngomeni, tunakuachia muda wa leo na kesho. Tofauti na hapo, hapata kuwa na mswalie mtume wala mnadi swala. Alizungumza yule mama ambaye bila shaka alikuwa mkubwa kiumri kati ya wale wageni wangu wa ghafla. Alipomaliza kusema vile, akawaamuru wale wanaume wawili waondoke zao, wakati huku wakionesha wazi kabisa kuwa hawajaridhika, lakini hawakuwa na budi kuondoka. Walipoondoka, nikiwa hata bado sijayatumia maji yangu ya kuoga, nikiwa bado pale pale nje, mara nilimuona kwa mbali mwanamama ambaye alikuwa ni mama mwenye nyumba niliyokuwa naishi. Mama huyu tulikuwa tunapatana sana, na nilikuwa nimezoea kumuita mama, na yeye akiniita mimi mtoto wake. Nilipomuona nikaona hii ni nafasi ya kumshirikisha juu ya hayo mauzauza ya asubuhi ambayo nimeyashuhudia. Alipozidi kukaribia, nikagundua kuwa hakuwa na furaha, na alikuwa aidha ametoka kugombana na mtu ama alikuwa ameamka na kisilani chake tu. Alipofika nikamsalimia, alinijibu kinyonge huku akiniuliza habari za siku. Nilijibu njema, huku salamu yake hii nikiona kama inaanza kuharibu mambo. Yaani hadi mama mwenye nyumba anataka kusema kuwa hajaniona siku kadhaa. Ngomeni, hujambo mwanangu? Kuna ujumbe wako kutoka kwa mzee. Nimepita mara ngapi sijui hapa, lakini sijafanikiwa kukukuta. Alisita kisha akanitazama usoni. Hakuweza kuniangalia kwa muda mrefu, akaangalia chini. Mzee amesema anahitaji kutumia hiki chumba kwa matumizi mengine. Hivyo mkataba wako ukimalizika mwanangu, utalazimika kuhama, hautaongezwa mkataba. Alimaliza kuzungumza akiwa bado anatazama chini. Hili lilikuwa zito kupita mengine yote ya siku hiyo. Mama, lakini si tulikubaliana? Kabla sijamaliza akanitikisa. Ngomeni, tulikubaliana mimi na wewe, lakini tambua kuwa mimi ni msimamizi tu. Mwenye mali yupo, sio mimi mwanangu. Alijitetea yule mama huku akinyanyua mabega yake, kisha akaniaga huku akisisitiza, mkataba wako umebakiza siku 13 Ngomeni. Akaondoka. Sasa nilihisi kuna kitu ambacho hakipo sawa hata kidogo, na laiti ningeendelea kujipumbaza kuwa nipo mahali sahihi, ningekuwa nafanya kosa, ili hali akili yangu ikitambua wazi kuwa ninafanya kosa. Sasa sikuoga tena. Niliingia ndani nikasafisha kinywa changu, kisha nikataka kuvaa nguo zangu. Nilipekua nguo zangu nikitafuta ile isiyohitaji kunyoshwa niweze kuvaa. Ni hapa nilipokutana na kasheshe ya kidunia. Kwenye nguo zangu nilikutana na nguo ya kike. Hii nguo ilinikumbusha mara ya mwisho Jasmini kuja nyumbani kwangu. Ile nguo ilikuwa kubwa sana kuliko ile niliyoiona kwa Jasmini. Nguo ile ikanitupa hadi katika kumbukumbu kuwa sio Jasmini pekee aliyewahi kuingia katika chumba changu. Kuna mtu wa ziada aliwahi kuingia pale ndani. Mapigo ya moyo yalienda mbio sana.
Nikakwapua shati lililokuwa limejikunja, nikalivaa na kutoka nje, nikisahau kufunga mlango wangu kwa kutumia kufuli. Moja kwa moja nikiwa mwenye mashaka, nilienda kwa rafiki yangu mmoja ambaye huwa tunajishughulisha naye kazi za hapa na pale. Nilimuelezea juu ya mambo yaliyonisibu siku hiyo. Kuanzia palipo pambazuka, alinisikiliza kwa makini sana na kisha akaniuliza swali moja. Du, unajikinga? Nilitikisa kichwa kukataa, halafu nikamwambia sijui anachomaanisha. Akanishangaa kwa umri niliokuwa nao, eti sijawahi kwenda kujikinga kwa mganga. Akanieleza kuwa ninajihatarisha sana kwa kubaki nikijiamini kiasi hicho, na akanihakikishia kuwa kuna mtu ananichezea kwa sababu mimi ni mtu laini sana. Alinisema sana na mwisho akanieleza kuwa anatakiwa kwenda kwa mganga ili anipe kinga itakayowatisha maadui zangu na kunifanya niwe salama wakati wote. Kwa hali niliyokuwa nayo wakati ule, nilikuwa mtu wa kukubali kila jambo ili mradi tu hali ile iondokane na mimi. Sikutaka kurudi nyumbani kwangu kwa sababu ni huko niliona mabalaa yale yote asubuhi. Nilimsihi sana yule rafiki tufanye hima kwenda kwa huyo mtaalamu. Tukalala siku hiyo salama kabisa bila mauzauza yoyote. Siku iliyofuata alfajiri kabisa tuliamka na kuelekea huko. Palikuwa mbali kiasi chake lakini tulifika. Ile nafika tu pale kwa yule mganga, alicheka sana na kisha akaniita na kunishika bega. Pole sana kijana wangu, pole sana umechelewa, aliniambia kisha akanisihi niketi. Alinieleza mambo mengi sana ambayo sikujua yana maana gani. Mwishowe akaniambia kuwa mimi ni kivuli kinachoishi. Kauli hii ilinivuruga zaidi, sikuelewa lolote. Akasema kuwa mimi nipo ulimwengu wa giza na mimi ni mtu mkubwa sana huko. Hapa ulimwengu wa macho mimi ni kivuli tu, sina kingine. Mdogo wangu, unaona jinsi kivuli kinavyopata tabu kufuata mwili. Basi na wewe utapata tabu sana kufuata masharti ya ndugu zako. Itabidi ufanye wanachotaka. Ningekuwa na uwezo ningekusaidia, lakini nisiwe mlaghai, sina uwezo kukusaidia na sijui hata ni nani wa kukusaidia. Lakini tembea sana, utaupata msaada mahali, naamini hivyo. Ila ninaweza kukusaidia ikiwa tu na wewe utanisaidia kumjua kiuhakika aliyesababisha haya yote ya kutokee. Kamtafute. Alimaliza na kuendelea na shughuli zake. Ndugu msikilizaji, nilichanganyikiwa sana. Nilijiona mimi si mali kitu tena ulimwenguni. Nililia sana. Nilijiuliza nilipi kosa langu. Na ni nani ambaye nimemkosea? Nimwombe msamaha. Sikupata jibu kabisa. Na huo ukawa mwanzo rasmi wa kuishi kama kivuli. Niliishi huku nikihangaika kulitafuta jibu la yule mganga ili na yeye aweze kunisaidia. Hakika haukuwa mtihani mdogo. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mama Kema.